Ati, ongea sana. Pole. Pole kwa nini? Pole kwa nini? Pole, mam. Kwa nini? Umefanya nini? Sipami, nitoka na kambeba yako. Nini sigui tena again. Aurudi again? Nini taenda na babangu yo. Mnaenda na babako jo Bob. We, Rina. Rina. Nitaenda na babangu kukutenia na ye kama ye. Okay, so umefanya aje? Umefanya aje? Sipole. Sawa. Pole, pole kwa nini? Umefanya nini ma? Pole again. Pole again? Aya, sawa mama. I forgive you. Nukusame, eh? See, I love you. I love you. Aya, tell me you love me. Tell me. I love you. Sio takufanya hivyo, sema. Tell me. Uta kushika mdomo. Talk. I love you. You love me? Yeah. Oh, I love you too, baby. I love you too. Oh, chum, mama. Aya, sawa. Ebu ukumie mdomo yako. You want to bite? Ata kuma mdomo yangu? Apana, usume mdomo yangu. Paka kuwa. Usume mdomo yangu.